nini? Alianza na nini? Sijui. Mtoto msichana ama mvulana? Msichana. Akampeleka kwa nchi nyingine. Huyo mwenye alipeleka ni shemeji yangu, ndugu ya baba yake. Kufanya nini? Akaenda afanye kazi huko akiwalinda. Afanye kazi ya nyumba. Nchi gani? Huko kwa Malshaba. Nchi ya Malshaba. Nchi gani? Ni huyo mwingine akaniambia alikariza. Sasa mimi nataka mtoto wangu arudi. Arudi nchi gani? Arudi huko Kenya. Ndio maana nimekuja pastor. Ndio maana umekuja? Yeah. Utoe sacrifice. Yeah. Uvunje madhabahu. Yeah. Mtoto wako atoke Garissa. Arudi hapa. Arudi nchi gani? Yeah. Hii tuonane na yeye. Nchi arudi kwa nchi gani? Kenya. Unajifanya uelewi hiyo darasa. Mwanangu, Garissa iko Kenya. Mi pasta, situi. Asa roo inaniuma ndio maana nilikuja. Garissa iko Kenya. Garissa sio inchi ya Al-Shabaab. Garissa ni Kenya. Lakini pasta, nasikia uchungu, achukua mtoto wangu, anapeleka kwa okay, tutafanya maombi mtoto wako arudi. Amen. Arudi kwa inchi gani? Hii Kenya. Nilikuja mwezi wa pili nilikuwa nakonjeka kila siku. Saya nikishika maji sikonjeki ndio maana nilikuwa. Ulikuwa ukishika maji? Eh. Ulikuwa ukishika maji unakonjeka? Konjeka. Sasa 20 mzima, 20 dawa. 20 ni nani? Miaka 20. Uliishi miaka 20 ukiwa mzima. Mzima. Alafu kwanza kuishi miaka 20 dawa. Eh. Ukishika maji. Eh? Ukulikuwa ukishika maji. Na ngojeka ndango nikuje mwezi wa pili meza kwa narwa ndakwata.